helo helo habari ya jioni karibu sana kwenye session yetu very, very special, ya womens health talk and hongera sana kwa kuweza kufika na kuweza kufika kwa wakati tutaanza moja kwa moja naomba tafadhali chukua dakika moja kumwalika mtu ambaye unajua hajafika bado kwenye hii session na anatakiwa awepo hakikisha um, unanisikia I don't know, unanisikiliza kutoka wapi popote pale ulipo naomba uandike something kama unanisikia loud and clear. Andika something kwenye comments, andika ulipo unanisikiliza kutoka wapi ili tuweze kujua kwamba tunasikilizana vizuri karibuni sana we are going to have an exciting session ya kujifunza mambo mengi sana kuhusiana na afya ya wanawake naomba uandike kwenye chat unanisikia kutoka wapi okay, i believe unanisikia vizuri kabisa Anyone? unasikia kutoka wapi na snaona alina kutoka kimara mbezi burundi asante sana linda kutoka mwanza karibuni sana and I'm sure tutajifunza mambo mengi sana okay so tupo tayari kuanza rasmi na kama unavyoona hapo naitwa Dr Elizabeth Riwa na nitakuwa the main presenter of the day leo tutapata nafasi ya kujifunza mambo mengi sana ambayo yako very dear to my heart tunaongelea afya ya wanawake na mimi nimekuwa nafanya biashara na kampuni ya Forever Living Products nikirecommend watu na kugusa watu kwenye upande wa afya na muonekano kwa zaidi ya miaka kumi moja sasa japo kwanza ambacho kilinivuta kwenye biashara ilikuwa ni kwa ajili ya kipato lakini namshukuru mungu sana kwamba i got a chance to partner with this incredible company. ikanipa nafasi ya kuigusa afya yangu moja kwa moja kwa hiyo maana ninasema eneo la afya ya uzazi ni eneo ambalo mimi linanigusa sana moja kwa moja kwa sababu ni mmojawapo wa watu ambaye nitashia nawe story yangu ambaye nimeguswa sana na kwa kupitia what the company can offer. So, leo tutaenda kuongelea mambo mengi kama unavyojua afya ya wanawake iko very, very wide inagusa maeneo mengi sana na yote ni muhimu na inawezekana we uko hapa unasikiliza labda si mwanamke wala usijali wala usiondoke kwa sababu kila mtu aliyeko kwenye hii session hapa I hope unasikiliza kwa masikio mawili kama ni mwanamke basi unasikiliza kwa sikio moja kwa ajili yako binafsi kwa sababu yawezekana kuna jambo ambalo litakugusa ambalo we mwenyewe unalipitia lakini sikio la pili liwe kwa ajili ya mtu mwingine ambaye hayuko hapa ndani ambaye unajua labda ana challenge fulani au ana challenge ambazo tutaziongelea changamoto ambazo tutaziongelea tunavyopitia hii sesion so karibu sana and mwishoni if time allows, tutapata nafasi ya kuuliza some questions ili tuweze kuunderstand vizuri zaidi so cha kwanza kabisa ambacho inabidi tukiongelee ni changamoto ambazo zinahusiana au zinagusa afya ya wanawake ukiongelea afya ya wanawake inaanzia kwanzia mtu ame, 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 tunasema ile amepevuka kuanzia wakati wa puberty anavyoanza kupata hedhi hiyo ni tayari mwanamke mtu amekuwa mwanamke na tayari ana nafasi ya kuanza kukutana na changamoto And then tutakuja kwenye kuongelea upande wa afya ya, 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 Sexual, sexual intercourse, na tunaongelea upande wa kujamiiana kuna changamoto nyingi sana ambazo wanawake wanazipitia. zingine mpaka zimejulikana kuna wengine wanapitia changamoto nyingi sana kwenye kupata ujauzito vimbe mbalimbali mbali ambazo zinaeza zikatokea kwenye mfumo mzima wa afya ya uzazi wa lakini zaidi pia kuna changamoto za infections ambazo zinawakumba sana sana wanawake katika maeneo mbalimbali au nyakati mbalimbali za afya zetu and then pia tutakutana na maeneo ya ukomo wa hedhi changamoto gani ambazo mwanamke anaweza akazipata katika kipindi hicho mpaka upande wa anti -aging. kwa sababu kama kuna watu ambao hawataki kuzeeka ni wanawake tunataka tujifunze mbinu zote ambazo tunaweza tukazifanya kuhakikisha kwamba tunauchelewesha au tunajipa nafasi ya kuuchelewesha mwili wetu kuzeeka haraka kitu ambacho kila mtu anatamani katika jamii yetu ya leo so tukianzia kwenye upande wa kwanza unajua mtu kwanzia uh, puberty yani anapofikia ile mwanzo wa kuwa mwanamke ina maana cha kwanza kinachotokea ni anaanza kupata hedhi za kila mwezi sasa kuna changamoto nyingi ambazo waga zinatokea around wakati huo ya kwanza kabisa ambayo tunajuaga sana watu wengi si wanawake yake hata wanaume waga wanapata sana changamoto ya kupata vichunusi chunusi kwa wingi sana ambazo nyingine unaweza unaezaukatumia vitu vingi zikawa haziishi zinaendelea kutoka kwa sababu zina associate au zinaambatana na changamoto kwenye hormones lakini pia hapo hapo kuna watu ambao kwanzia wameanza kupata period kupataaga wanapata hedhi A Maumivu Macali.

sio tu maumivu ya, ya tumbo mwingine mwili mzima inakuwa ni kama mtu anaumwa lazima utumie dawa katika kile kipindi cha kabla mtu hujapata hujapata period kabla hedhi unajikuta kuna maumivu mengi sana ambayo anaweza akatokea mabadiliko mengi sana mwilini tunaita premenstrual syndrome tunaitaambao mara nyingi inaambatana na mabadiliko ya mood inawezekana kichwa kikawa kinauma inawezekana mtu unakuwa knauaokomarakwa mara kwa mara na kutokujielewa tu Sa nyingine unakuta una, unapata cho kwa shida au wakati mwingine inaweza hata mtu akawa anaharisha katika hichi kipindi mabadiliko tu ambayo uwaga, kila mwezi anatokea around hicho kipindi si lazima yatokee okay again ni kitu ambacho kinazidi tu kuonyesha kwamba hiyo ni changamoto ambayo inawezekana mtu ukapata namna ya kuiondokana ya nayo lakini kingine kikubwa sana, sana sana kwa teenagers au hata watu wengine wazima ambao sana, sana, sana wanakaa sehemu ambazo ni, ni unaweza ukawa una hii changamoto ya kwamba unapata sana UTI mara kwa mara zinajirudia urinary tract infections ambazo zinakuwa haziishi yani ni kama kila umemaliza unajikuta baada ya mwezi and then unahitaji kunywa tena sasa hicho sio okay kitu cha kuvumilia kwa sababu madawa mara kwa mara pia yana changamoto nyingine nyingi sana ambazo tunaziita side ambazo zinakuja nayo so hizi ni changamoto ambazo mara nyingi zinaambatana na hormone imbalances ambazo inaweza k zinatokea lakini kikubwa zina suluhisho ambao tutapata nafasi ya kujifunza zaidi sexual health tuongelee upande wa kujamiiana kwa wanawake unajua hili eneo lina changamoto pia nyingi sana ambazo kwa wengine mpaka zimebadilisha mindset ya jinsi ambavyo anawaza au anaangalia swala so zima la kujamiiana kwa wanawake mi naamini kabisa na ni ukweli kabisa kwamba mungu alivyoumba ili, ili tendo la ndoa aliliumba ili mwanamke na mwanaume wote waweze kulienjoy lakini changamoto hizi unakuta saa nyingine zinapunguza sana uwezo wa wanawake kuweza kuenjoy hili tendo la ndoa kwanza inaanzia kwenye interest yenyewe inawezekana mtu akawa hana kabisa hamu ya tendo la ndoa inaweza ikapotea yenyewe au sa nyingine unakutana na fulani ya mwili wake inasababisha hiyo hamu ipotee labda yuko katika ujauzito then inasababisha kupungua kwa hamu japo kuna wengine ambao wakiwa kwenye ujauzito hamu ya tendo la ndoa inaongezeka zaidi inaweza ikatokea namna hiyo baada ya kujifungua pia ni muda ambao ni rahisi sana mtu kwa hamu ya ya tendo la ndoa kushuka zaidi au wakati mwanamke anakutana na mbalimbali mbali, unajua wanasema tendo la ndoa linaanziaga kichwani sasa wakati mtu anapitia kwenye times, au kwa wanawake wengine muda wowote ule unakuta hamu ya tendo la ndoa haipo au ipo kwa kidogo sana mi kuna dada nimekutana naye kabisa sio mmoja wala ambaye ameniambia mimi sijawahi kun hilo tendo kwa, yani hajawahi kupata hiyo hamu ya kufanya tendo la ndoa lakini kingine mara nyingi sana ambayo inatokea kwa wanawake ni kwamba anashindwa kuenjoy anashindwa ku-, ku find it yani haiwi haiwi kitu ambacho kinamfurahisha kwa nini mara nyingi sana ni kwa sababu ya ukavu kwenye uke Vaginal dryness ni kitu ambacho kinatokea sana kwa wanawake na kama kuna ukavu imagine mtu kama unasikia ukavu kwenye uke na ili uweze kuenjoy ilo tendo lazima kuwe kuna uteute -ute wa kutosha sasa kama kuna ukavu ambao umezidi inamaanisha kwanza itakupa maumivu

shida kupata hisia yani ile za tunasema wakati wa maandalizi kwa sababu kwa mwanamke kuna kuaga na muda mrefu sana wa, wa maandalizi kabla ya mtu kuweza kuanza kuanza au kuanza kujamiiana sasa kuna wakati uwezekana kuna mwanamke ikawa ni shida sana ku hiyo barrier yani akaanza kuwa yuko tayari sasa kwa ajili ya ykujamiiana kwa nini inawezekana ni shida katika emotions inawezekana ni stress zote hizo zinachangia sana kwenye kumfanya mtu apate hiyo changamoto And nyingine ambayo inachangia sana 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 ni madawa ambayo inawezekana mtu unayatumia kuna madawa ambayo moja kwa moja yanapunguza hamu ya tendo la ndoa kuna magonjwa ambayo yenyewe kuwepo tu ndani ya mwili wako moja kwa moja sayanakuchangia kupunguza hamu ya tendo la ndoa sasa si vitu vya kuvumilia again kwa sababu kwa nini huvumilie wakati kuna suluhisho kwa nini uangaike kwenye changamoto wakati kuna suluhisho tutaziongelea suluhisho baadaye lakini changamoto nyingine kubwa sana ambayo pia mimi personally ilikuwa inanikuta inanikumba kwa muda mrefu ni imbalance sasa so imbalance inaweza ikaonekana ika kwenye mwili wako kwa dalili tofauti tofauti nyingi sana inawezekana ni mtu unakuwa dakika hii una furaha dakika nyingine hauna furaha tunaita mood swings ambazo rahisi sana kusema bana ah ndo mtu alivo lakini zingine zinatokana na changamoto ambayo inawezekana ni hormones haziko vizuri hamu ya tendo la ndoa itashuka kama hormones hazijakaa vizuri na unajua ili uweze kuzielewa hormones mwilini ni nini kuna mtu aliziongelea vizuri sana akasema ni kama cake recipe yni ukiwa unapika keki kuna vipimo ambavyo havitakiwi vibadilishwe ukibadilisha kidogo tu yani hata kakijiko kadogo tu ka baking powder kakabadilika unajikuta keki yote inaharibika the same way na meili yetu hormone flani tu ambayo ilitakiwa iwe kiwango fulani ikabadilika ikazidi au nyingine ambayo iitakiwa kiwango fulani ikashuka ikapungua unajikuta mwili wako unakuwa haufanyi kazi inavyotakiwa unaweza ukapata maumivu ya kichwa inawezekana tena sana sana maumivu ya kichwa yanakuepo yanatokea wakati eneo la macho kurudi nyuma yani kama uo mduara wa, wa eneo la macho inawezekana ikawa ni sababu ya unatamani una sana vyakula vitamu vitamu keki na nini inawezekana una chunusi ambazo haziishi zinaambatana na imbalance. kwa sababu ya kichwa kuuma mara kwa mara unajikuta mara nyingi pia mtu unashindwa kulala vizuri na unakuwa unachoka mara kwa mara inakuwa kama mchana asubuhi muda wote ni kama mwili umechoka na pia inakuwa rahisi sana mtu kuongezeka uzito sasa inawezekana mtu unafanya diet unafanya mazoezi kwa wingi lakini bado mwili unagoma kupungua na tena unazidi kuongezeka inawezekana changamoto kubwa inayotokea hapo kinachangia kitu gani kinasababisha mtu anakuwa na sababu bila kujua tatizo ni nini ni vigumu kuekebishatatizo au changamoto zinaanzia vitu tunavyovila ndani ya mwili lakini pia hata vitu sababu kuna matatizo ambayo yanaletwa na vitu vibaya tunavyokula mfano tunakula sukari kwa wingi tunakula vyakula ambavyo viko processed, mara kwa mara ona no, inawezekana hivyo vyote vikawa vinachangia sana alcohol kwa wingi kahawa zote zinachangia kwenye mtu kuweza kupata imbalance lakini kuna upungufu wa virutubisho fulani kama vitamin d ambayo unachangia sana kwenye kuto kukaa vizuri sasa yawezekana hiyo ikawa ni wapo ya sababu au vitu unavyovipaka kwenye mwili wako kwa sababu unajua wanasema we, we eat

wako kunyonywa na kuingia ndani ya mwili wako ambavyo vikishaingia ndani ya damu vinazunguka kila sehemu na mojawapo ya changamoto inavyoleta ni hiyo imbalance. na katika vitu vyote tunavyovitumia mojawapo ya changamoto ambayo inaleta ni hizi toxins yani vitu vingi tunavyovitumia katika kama hivyo nilivyoviongelea vina toxins ndani yake tunaziita sumu au free radicals ambazo zikiingia ndani ya mwili zinauongezea toxins ambazo hatuongezi bado njia ya kuziondoa hiyo unajikuta mwili unafikia kwenye point ya kuwa na overload ya toxins ambayo inaweza ikaleta imbalance wakati wa ujauzito wakati wa mama ananyonyesha wakati wa menopause, zote hizo ni risk factors za we kupata we imbalance madawa kuna madawa fulani ambayo yako yanajulikana kwamba mojawapo ya side effect yake ni kuleta imbalance. mfano ni hizo za za depression, dawa ambazo mtu anazitumia kwa ajili ya depression na vitu kama hivyo lakini pia kuna magonjwa magonjwa yanayotokea kwenye tezi hii ya thyroid hapa kwenye shingo waga yanachangia sana overweight na obesity yani tukiongelea uzito unaozidi ni mojawapo ya kitu ambacho kina uhusiano mkubwa sana na kutokuwa vizuri ndani ya mwili kwanza ukiwa overweight na obese, inaongeza nafasi ya we kuleta hormone imbalance na pia imbalance yenyewe ikiwepo ndani ya mwili inasababisha overweight na obesity kuja kwahio ni kama tunaita ni kwamba kimoja kinaleta kingine na hicho kingine kinazidi kuleta tatizo hilo ambalo linazidi kuleta tatizo hiyo inakuwa ni vigumu sana kutoka kwenye changamoto kama hiyo na kingine ambacho pia ni very important, ni stress. tunaishi maisha ambayo yako yanakimbizana kila kona kuanzia kazini una stress, nyumbani inawezekana kuna stress vyote hivo unajikuta vinaharibu ya mwili wako na vinasababisha mtu upate sasa unaweza mtu ukasema ah bana mimi navumilia hizi hormone imbalance hizihizi dalili ambazo zinaambatana na hormone imbalance nitazivumilia tu lakini naomba uangalie hii kitu hapa mimi nilivogundua hii kitu nikasema hichi ni kitu ambacho hatutakiwi kuvumilia hata kidogo we should share kwa wanawake wengi tu ambao wanaikutana na hii changamoto ya hormone imbalance kwamba wafanyie kazi hiyo changamoto ili waweze kuondokana na hii changamoto sasa nitaongelea hii picha pa inamaanisha nini hizi zinaonyesha za mtu kupata breast cancer tunajua kansa ya matiti ni kansa inayoongoza kuua wanawake hapa duniani inayoongoza katika kansa zote ambazo wanawake wanazipata sasa anakuambia asilimia themanini inachangiwa yani, riski ya ya kupata breast cancer kwa asilimia themanini inatokana na environmental factors mona lakini asilimia ishirini inatokana na labda mama yako alipataga breast cancer bibi yako alipataga breast cancer anti yako alipataga na wewe unaweza ukapata kutokana na genetics lakini asilimia tisini na saba karibi inatokana na imbalance ya hormones tunaita estrogen imbalance kwamba estrogen inapokuwa haipo kwa kiwango inachotakiwa inasababisha asilimia tisini saba ya risk ya kupata breast cancer sasa hiyo ni kubwa sana its like 100% kwamba ukikontrol tu hichi kitu imbalances za hormones, unajikuta umejipunguzia sana risk ya kupata kansa ya, ya matiti hata kama kwenye familia yako kuna mtu ambaye ana kansa hata kama una risk factor katika mazingira yako ya kazi na hapa chini anakwambia mafuta wanaita ni estrogen making machines yani ni kitu kikubwa sana kwenye kusababisha imbalance kwahiyo unavyoono uzito pia moja kwa moja inakusaidia kujipunguzia risk ya breast cancer kwa asilimia kubwa sana kutokana na kwamba utakuwa tayari pia hapa nakwambia mana biggest defense ambao unaweza ukawa nayo kwa ajili ya kujiondolea kujipunguzia hizo saratani ya matiti ni ku uzito unaotakiwa sasa ndo maana hatutakiwi kuvumilia kuvumiliaa tunatakiwa tufanye vyote vinavyowezekana ili kurudisha homon zetu kwenye sehemu inayotakiwa na ndo maana kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavifanya kwa kiasili kabisa vikakusaidia mojawapo ikiwa ni kufanya mazoezi mara kwa mara unaweza ukatumia coconut coconut oil coconut oil mafuta ya nazi lakini siyo yoyote lazima iwe ni ile tunaiita ni, ni yani kwamba ambayo High cold press idea, idea processing. like in a omega three, in sana, kwamba sana ina sa sana kwenye hio. pamoja na vitamin D. pamoja na hi marka, ina sa sana kwenye kwenye ku sa idea hormones. pamoja na fenugreek inatumika sana hi ya to sa idea kupata maziwa baada ya kujifungua ina sa kwenye hormones as well vizuri sana. So. hiyo ni changamoto nyingine kubwa sana ambao wanawake wanakutana nayo lakini nyingine ambayo hatuwezi kuacha kuiongelea ni fibroids fibroids vimbe ambazo zinatokea kwenye mfuko wa uzazi na actually zina afekt asilimia sabini hadi themanini ya wanawake yaani kati ya wanawake kumi saba hadi nane watapata fibroid kabla ya kufika miaka hamsini kwao ni riski kubwa sana na kila anayenisikiliza hapa kila mwanamke una riski ya kupata fibroid provided una uterus unayo hiyo riski. sasa vyote hivi fibroids ni changamoto kubwa sana kwa sababu inaweza ikawa kwa ni vimbe ambazo zinaweza zikawa za zinaeza tofauti sana sa nyingine inaweza ikawa inaendana na ukubwa wa mtoto sasa ikifika hivyo mara nyingi zinaletaga shida ya kwanza mtu kupungukiwa sana damu unakuwa unachoka mara kwa mara inawezekana ukapata maumivu kutokana na ukubwa unavyokuwa sasa, nyingine utona ikazuia mtu kupata ujauzito kutokana na sehemu ambapo imekaa na pia ukubwa wake so ni kitu ambacho daktari anakuambia ikifika sentimita Sita, ni muhimu kufanyiwa operation ili itolewe kabla ya hapo kuna vingi tu unaweza ukavifanya kwa kurekebisha lishe na virutubisho ukasaidia kuondoa hiyo changamoto lakini zaidi ya hapo pia kwenye ovaries kwenye mfuko wa uzazi wa mwanamke kuna hii hapa ndio tunaiongelea ni mfuko wa uzazi lakini pia kuna hizi ovaries ambazo ndo zinatoa mayai

mtu apoteze maisha na vyote hivi ni changamoto ambazo wanawake wanapitia na sababu za cyst ni nyingi sana inawezekana imbalance ikawa mojawapo maana tunasema tusizivumilie kwa sababu zinavyoendelea kubaki zitapelekea cyst kutokea kwenye inaweza ikaletwa na kitu tunaita endometriosis endometriosis ni changamoto ambayo inatokea kwamba hu i, uh, I, lining yani tuseme hii ngozi ya ndani kwenye mfuko wako wa uzazi badala ya kukaa ndani inaweza ikaota nje ya mfuko wako wa uzazi inaweza ikaota huku kwenye fallopian tube kwenye hii hi tunayoiona hapa inaweza ikatokea kwenye ovari yako ikitokea huko sasa kwenye inaweza ikatengeneza vimbe ndo hii tunaiita endometrioma ambayo inaweza ikakuletea maumivu makali na ikawa ni kazi sana mtu kupata ujauzito lakini kingine ujauzito ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza ikasababisha mtu utokee na hizo vimbe na ikitokea kama inatokana na ujauzito utajikuta baada ya mtu kujifungua inaisha bila changamoto yoyote na nyingine tunaziita inaweza ikasababisha mtu upate vimbe kwenye ovaries, au menopause. mtu kufika kwenye menopause, ni mojawapo ya kwamba inaweza ikasababisha hizo vimbe za kwenye kwenyeiweze kutokea sasa hizo sistu zinaweza zikasababisha maumivu gani au shida gani kwako kwanza inaweza ukapata maumivu ambayo tunayaona hapo maumivu wakati wowote wa au maumivu pia wakati wa kufanya tendo la ndoa unaweza uka unapata maumivu hata wakati wa kujisaidia tu katika hali ya kikawaida na pia inawezekana hata kama mtu hapati period, yani hayupo kwenye period zake ukajikuta kuna damu zinatoka inawezekana matiti akawa yanapata yanapata maumivu ukishika unajikuta kuna maumivu kwenye matiti yako bila kuwa na changamoto nyingine yoyote kwenye matiti na pia kwa sababu ya huo uvimbe kuwepo pale unajikuta mtu anaenda kukojoa mara kwa mara na inaweza ikamsababishia pia hata akawa anatapika na kujisikia kichefuchefu mara kwa mara tumbo linakuwa limejajaa hawezi kupata digestion vizuri kwenye tumbo lake zote hizo ni dalili ambazo inawezekana una ovarian cyst si lazima zitokee zote kwa hiyo ukiona una vitatu sio kwamba ndo useme sina kabisa inawezekana ipo ndo maana ni muhimu sana kuwa unafanya general checkup mara kwa mara ili kugundua tatizo mapema sasa tuje kwenye hii changamoto ambayo mimi personally anigusa sana mimi udaktari mimbili kama nilivyoshare huko mwanzo na chuo, nilikuwa ho na hii changamoto. Kabla hapo nilikuwa, nilikuwa very severe irregular periods, hapo ya dalili kubwa saa mbayo inaletwa ina, ina, ina na hii uh, changamoto Yaani unajikuta inatoka kwa wingi sana inatoka kwa siku nyingi sanasanyingine nyingine inafika hadi, mezi, wiki tatu, hadi mwezi mmojawaku wakati kawaida inatokea upate siku tatu au nne mona hizo ndo zilikuwa changamoto kubwa ambazo nilikuwa nakutana nazo lakini pia kwa watu wengine inawezekana ukapata irregular periods inawezekana ukawa unapata siku nyingine period haupati kwa miezi mitatu miezi sita haupati chochote inaweza ikatokea namna hiyo pia unaweza ukawa unapata acne, tunaziita chunusi zika zinatokea mara kwa mara lakini pia ukifanya zinaweza zikaonekana kabisa kwamba kuna cyst zipo kwenye ovary. sasa hichi kitu ni inawezekana ndo kwanza unaisikia leo PCOS, lakini ni very common kwa sababu ina mwanamke mmoja kati ya kumi na ni the most leading cause. ndo sababu kubwa kuliko zote ya wanawake kushindwa kupata ujauzito na mimi ilinitokea hivyo hivyo nilikuwa kwenye, kwenye ndoa kwa miaka minne bila kutumia njia yoyote ya contraception lakini nilikuwa siwezi kabisa kupata ujauzito kwa nini inatokea namna hiyo mtu ambaye ana hii tatizo ambaye anahii changamoto kinachotokea ni kwamba katika hali ya kawaida zinafanya kazi namna hii kwamba inaanza kidogo hapa katika hi kitu tunaita ndo yai linavyoanza kutengenezwa hivyo linakuwa taratibu linatoa frico inaanza kukua inakuwa inakuwa itabidi ikue mpaka ifikie arit inavyopata kwa sahi, kiwango sahihi itafikia maturity alafu itatoa yai sasa unavotoa yai ina maana ndo tunasema mtu amepata ovulation yai limetoka sasa inaweza ikatokea kwa mtu ambaye pcos yai linavyoendelea kukua linakuwa hiyo linakuwa. foliko inavokuwa haifikii maturity amba kunakuwa kuna, kuna, kuna blockage kwenye development ya follicle ambayo ndio inatakiwa itoe yai kwa unajikuta hamna yai linalotoka kwenye ovai. so tunajua ili mtu upate ujauzito inabidi yai likutane na mbegi wa kiume ziunganike ili ziweze kutengeneza embryo ili mtu upate ujauzito sasa kwa mtu ambaye hawezi kutoa yai inamaanisha hauwezi kupata ujauzito na kuna watu ambao wanapata period vizuri kabisa lakini hawezi kutoa yai

Fika. lakini wanasema hata ukiwa hautaki kupata ujauzito ni kitu ambacho ni muhimu uanze kukifanyia kazi the soonest you can hata kama bado haujaanza kutafuta mtoto Mwana, kwa sababu ina mabadiliko mengi ambayo inabidi uanze kuyafanya kuanzia mapema lakini mwingine anakuambia anza kutumia contraceptive ile birth control. birth control control inasaidia kurudisha zile period lakini sio sesarilikwamba ina, inaondoa tatizo sio kwa sababu imeenda kwenye kuhendo tatizo nandomana tunasema nenda kwenye root cause ili uweze kubadilisha nini kinachangia inawezekana ni lifestyle inawezekana ni lishe yako vyote hivyo ndo vinachangia mtu kupata hiyo changamoto mwingine kuambia, Lose weight lakini hiyo inaweza ikawa ni a very tough battle kwa sababu I mean, gain weight ni moja wapo ya wa changamoto ambayo inaletwa na hiyo pcos sasa ni vigumu sana kuondokana na changamoto ambayo inaletwa na uo ugonjwa ambao haujauondoa bado ndani ya mwili wako so cha muhimu cha kufanya ni kwenye ni the root cause, kubadilisha lifestyle na kubadilisha jinsi ambavyo mwili wako unabehav na kuondokana na hii changamoto kwa sababu hata hizi ambazo zinakuaga ndo mara nyingi mtu anaambiwa akatumie zina changamoto zake nyingi sana na ndoo maana hata kwa mtu ambaye anataka ku tu ujauzito tunasema if you can avoid ukatumia njia zingine inakuwa ni vizuri sana kwa sababu kwanza inachangia zenyewe kuleta nutrient deficiency rahisi sana mtu kupata deficiency ya virutubisho sana sana vitamin b, vitamin b c magnesium na zinc wakati unatumia hizi oral contraceptives zinasababisha sa nyingine mtu akapata ieci za mara kwa mara ambazo zinaendelea kujirudia haziishi inabadilisha mood zenyewe zinasaidia hata mwili zinachangia mwili kuweza kutengeneza blood clots. kitu ambacho ni very nie ikienda iki sehemu ambayo sio sahihi lakini inaweza ikaongeza risk ya mtu kupataan kwa nini ujiongezee mtu changamoto zote hizo wakati hata hauondoi tatizo lenyewe kwa kutumia hizi oral contraceptives. ni vitu ambavyo can avoid them let's avoid them kwa sababu ya hizi changamoto zote ambazo ziko associated nazo lakini kuna changamoto nyingine pia ambayo ni kubwa sana wanawake wengi sana wanaiongelea inawakumba watu wengi sana inaitwa pid ambayo tunaita Pelvic Inflammatory Disease. hii mara nyingi inatokana na labda mtu alipata std yale magonjwa ya kujamiiana magonjwa yanayoambatana na, ya na, na kujamiiana ambayo haikutibiwa vizuri and then kwa sababu changamoto hiyo ya hayo magonjwa labda yalikuwa hapa kwenye vagina kwenye uke haikutibiwa vizuri ikapata nafasi ikapata upenyo wa kupanda juu kwa kupitia hii uke hapa ikapanda juu kwenda kwenye mfuko wa uzazi inaweza ikapanda ikaenda hadi kwenye hizi tube ikaenda hadi kwenye ovary inasababisha nini unakuta kawaida inabidi mfumo uwe msafi kabisa huko huko vizuri lakini kwa mtu ambaye pid inawezekana huku kote kukawa kunapata usaha

inaweza ikamaanisha pid inawezekana zikawa irregular unapata maumivu pia wakati wa period au pia una zote za kupata infection yaani labda unapata homa unakuwa ukikojoa unapata maumivu na zote hizi zinaweza zikawa kwa dalili ndogo au ikawa severe. kutokana tu na ukali au ukubwa wa hii changamoto ubaya wake uwaga inajirudia mara kwa mara ni vigumu sana kuiondosha kwa antibiotics za kikawaida na ikiendelea kukaa kwenye mwili wako inaweza ikasababisha hadi kuziba kwa zile tube ambazo zinatakiwa zipitishe yai na ambayo inaweza ikapelekea mtu kushindwa kupata uja uzito huko mbeleni ko ni muhimu sana mtu ukihisi uki au ukikutana na mtu ana changamoto kama hii ni muhimu kutibiwa haraka sana kupata suluhisho haraka sana na ni muhimu kabla hata tujaendelea tugundue kwamba kuna discharge ya wanawake ambao ni nomo na kuna ambao ni abnomo lazima mtu kujua ipi sasa inamaanisha kuna shida ikiwa ni haina rangi yoyote an unasema ni kama kama, unajua ile kamasi ambalo mafua tuseme sio kamasi kamasi linakuwa lina rangi rangi sa nyingine lakini ikiwa ni kama mafua yale yanayotoka ambao ni au inaweza ikisa nyingine ikawa whitish lakini iko inamaanisha ni nomo au ina, haina harufu harufu kali lakini inaweza ikawa labda ina karufu kadogo kwa mbali sana inaweza ikawa pia ni nomo And then inaweza ikawa inaacha tu yani nsiite yellowish yani labda ni light, light inaweza ikawa ni nomo na inabadi, inatakiwa ibadilike consistency, ki, yani throughout the month kila siku zinavyopita ovulation inabidi ule ute ubadilike kuna namna inabidi uwe ili kuweza I mean, yambegu ya kiume kupita vizuri wakati, wa, wa, ukitoa, wakati umetoa yai wakati wa ikiwa ina harufu kali ikiwa imebadilika sio ile inavyotakiwa iwe clear ina, yani inamaanisha labda imekuwa nzito zaidi ule ute unaotoka kwenye uke inamaanisha ni dalili ya tatizo ukiwa unatoka kama maziwa ya mgando hapa wameilinganisha na cottage cheese inamaanisha ni changamoto mara nyingi inakuwaga ni za fungus zinasababisha hiyo inaweza ikaambatana na muwasho katika uke mona inamaanisha ni changamoto harufu yoyote ambao sio nzuri kama unatoka damu ambao muda sio wakati wa hedhi ikiwa ina damu ikiwa ina brown brown na sio muda wa hedhi inamaanisha pia ni changamoto lazima ukafanyiwe ukaangalie kuna changamoto gani yeah so hiyo ni namna ya kuweza kujielewa zaidi lakini kuna changamoto nyingine kubwa sana ambayo hatuwezi kuacha kuiongelea Inaitua infertility au shida ya kupata ujauzito sasa so unawezekana mtu haujijui labda ni infertile lakini haujui hivi nini kinamaanisha mimi ni infertile. na wanasema kwa mtu ambaye hajafika miaka 35 ukiwa unafanya intercourse unafanyaunajamiiana bila kutumia kinga yoyote na haupati ujauzito ndani ya miezi sita inamaanisha ni infertile kwamba una shida ya kupata ujauzito. ndani ya, ya miezi yes lakini kwa mtu ambaye amepita miaka thelathina ndani ya mwaka mmoja inamaanisha ni infetile. na hii ni kitu very common kwa sababu ina affect a moja kati ya sita hiyo ni very, very big, risk. big ratio. Of course sio kwamba ni wanawake tu ambao ndo wanaleta tatizo hata kwa wanaume kuna changamoto nyingi sana ambazo zinachangia lakini focus kwenye changamoto za kwa wanawake hivi vitu gani vinaweza vikawa vinasababisha kwanza kabisa mtu anaweza akawa infetail, bila dalili yoyote yaani si lazima kwamba we una irregular periods na maumivu sijui na vitu vingine unaweza usiwe na dalili yoyote na bado ukawa infetail. lakini inawezekana kwa mwingine ikawa na irregular periods kama ambavyo ilikuwa ninatokea kwangu nilikuwa nashindwa kupata ujauzito kwa sababu nilikuwa na irregular periods pia na nilikuwa sipati ovulation. Ovulation problems inaweza zikawa zinatokea na ukipima unajikuta una hormone imbalance inawezekana mayai hayatoki au kwa mwingine inawezekana ile tube imeziba, fallopian tube fallopian imeziba kwa hiyo ina maana yai haliwezi kupita ili liende na mbegu ya kiume sasa so hizo zote zinaweza zikaletwa na changamoto gani PCOS wapo na kama nilivyosema mwanzo is the leading cause of female infertility ndio kikubwa kuliko zote na unaweza ukawa nayo hii PCOS bila kujua yani wanasema 50% ya watu wenye hii PCOS hawajakuwa diagnose hawajagundulika wala hawajijui lakini inawezekana tu una mojawapo ya hizo dalili ambazo zinachangia obesity ni mojawapo ya shida ambayo inaweza ikasababisha mtu akapata endometriosis ectopic pregnancy ile ujauzito ambao unajitunga nje ya mfuko wa uzazi au hizi std magonjwa ya zinaa pamoja na pid kama ambavyo tumeiona mwanzoni sasa ndio maana hapo tuliongelea kidogo ute kwa sababu ni muhimu e mwenyewe ukaanza kujievaluate kwa mtu ambaye anataka kupata ujauzito ni muhimu wakaangalia hivi ute wangu ukoje je nikipata naona mabadiliko yoyote kwenye ule ute wangu sababu wakati wa ndio unabidi uwe kama nilivyosema kama rangi ya mafua ile consistency ya mafua na unakuwa unavutika inabidi hivyo je unabadilika kwa sababu kama haubadiliki namna hiyo inawezekana ikawa ni changamoto lakini pia kuna vipimo ambavyo wewe kuona kama unapata ovulation au la vipo kama vile vipimo ambavyo unajipima umepata kuangalia, kuangalia ujauzito kwenye maabara tofauti tofauti sasa ukijikuta so do cha kwanza ambacho ni muhimu sana changamoto nyingi zinazosababisha zinahitaji uanze kwa kubadilisha lifestyle uanze kwa kubadilisha jinsi unavyokula ubadilishe yako yote in general. lakini kingine muhimu sana kuna a very big to play ya virutubisho vitamins na lishe ambazo tutaziongelea huko mbeleni zaidi kabla hata mtu ujaenda kwenye, medical na surgical procedures ambazo zinaweza zikatumika kwa kwenye upande wa udaktari na kikubwa ambacho tunakiongelea hapa ni kukusaidia tumtu. kabla hujahitaji kufika kwenye severe stages. Umake sure lifestyle yako iko vizuri na pia pata virutubisho sahihi vitakavyokusaidia kuondokana na hiyo changamoto pia yeah, so ukiangalia vyote hapa ambavyo tumeviongelea pia kuna vitu ambavyo vinaongeza risk kwa mtu kuweza kupata uh, na kama tulivyosema tango It's not just kwa wanawake hata kwa wanaume pia kwa wanawake mtu ambaye anapata hayo maumivu inawezekana ana hiyo tuliyoiongea inawezekana ana, endometriosis yonkea, ana irregular periods inawezekana alifanyiwa ya, ya upande huo wa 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 mfumo wa uzazi kikubwa ambacho ningependa ukione hapa ni bmi yaani kuna fakta kubwa sana ya uzito ambayo ina play kwenye kumzuia mtu kupata uja uzito ukipunguza tu asilimia kumi ya uzito wako wanasema ina boost fertility kwa asilimia kubwa sana na i remember hata mimi kwenye wakati nnapambana na fertility yangu cha kwanza ambacho pia nilikifanya was to work on my weight na pia namshauri mtu yoyote yule ambaye anataka kuboresha fertility lazima ufanyie kazi uzito wako pia kwa sababu ni moja wapo ya vizuizi vikubwa sana yes. so, let's go kwenye huu pande wa Pregnancy. pia kuna changamoto nyingine nyingi zinaweza zikatokea kuanzia kabla mtu hajapata ujauzito kuna riski kama kuna virutubisho unakosa kwenye mwili wako unajikuta una riski ya kupata

niuma mara kwa mara mwingine anaweza akasema labda ni ile sindano aliyochoma wakati wa kujifungua lakini kumbe ni upungufu tu wa virutubisho fulani ambao unasababisha inaweza ikapelekea hata changamoto ya depression, ikatokea baada ya mtu kupata ujauzito ni kitu ambacho ni very common lakini uzuri ni kwamba w ambazo zinaweza zikasaidia hizo changamoto kuondoka ya yeah. na ukiangalia nyingine ambayo ni very common kwenye jamii yetu ni uzito kuzidi na na obesity overweight na obesity ile uzito uliopitiliza kweli kweli sasa zote hizi ni vitu ambavyo vinatokeaga sana kwa wanawake sana sana baada ya kujifungua which is very normal kujifunguanawezekana ikawa ni kutokana na hormones inawezekana kutokana na lishi ambayo imebadilika wakati mtu unanyonyesha which is very okay kwa sababu lengo kubwa ni mtu uweze kupata ma maziwa ya kutosha na mtoto mtotowako aweze kukua vizuri lakini lakinius sahau kwamba lazima tutunze afya zetu ili tuweze kuwatunza vizuri wale ambao tumewaleta hapa duniani na overweight na obesity ni mlango ambao unafungua matatizo mengine makubwa sana ambao ndio yanaondoa watu duniani kwa asilimia kubwa kuliko zote kuanzia saratani kisukari pressure, stroke mona vyote hivi vinachangiwa sana na uzito kwao tusipofanyia kazi uzito kuna siku itaturudisha nyuma na tutakuatutakuja ku, ku, tutakuja ku, ku, tunaita ku, kwa mba, why didn't we take charge kwa nini hatukuigusa afya yetu kwenye upande kwao lazima the earliest you can uangalie gani ninaitunza afya yangu kwenye hili eneo kabla hatujaenda that tuongelee pia eneo, changamoto ya mwisho ya menopause. Menopause, inakuja na changamoto nyingi sana ambao hii ni wakati ule tunaita mtu amefikia kwenye ukomo wa hedhi ukomo wa hedhi ni kitu ambacho lazima kila mwanamke akipitie akifikie na kwa wanawake wengi uwaga inatokea akifika around miaka hamsin na moja japo inawezekana ikatokea kuanzia miaka nane kabla kuanzia mtu una miaka arobaini kuendelea inaweza hizi changamoto za ukomo wa hedhi zikaanza kutokea au tunaziita tunaziitapmenopoo yani ile wakati mtu unakaribia kufikia ukomo wa hedhi kuna changamoto nyingi sana ambazo zinaweza zikatokea lakini ili uito kwamba umeshafikia ukomo wa hedhi lazima ipite miezi kumi na mbili ya kutokupata ukiwa hauna ujauzito okay? na ukiangalia gani ambazo zinaweza zikatokea around hicho kipindi sana sana tukiongelea ile hata kabla haujafika miaka hamsi moja kabla haujafika ukomo wa hedhi kabisa vyote hivi unavyovyona hapa ni dalili ambazo tunaziita ni za early onset kwamba ile ukomo wa hedhi kama ndo unakaribia karibia kuanza sasa hivi ni vitu ambavyo vinafanya quality of life yako isiwe nzuri yaani usijinjoinjoi maisha yako vizuri hot flashes unajisikia tu umekaa sehemu hata sio kwamba ni joto lakini unajikuta mwili wako unawaka moto kutoka ndani yani unajisikia joto linafoka kutoka ndani ukilala usiku uwezi kulala bila feni wala au bila AC kwa sababu unatoka jasho sana mto unaloa inawezekana periods ikawa very regular labda nyuma zilikuwa ziko very regular lakini kwanza umeanza kukaribia hicho kipindi unajikuta zinapoteza ule regularity wake unakuwa na ukavu kwenye vagina kwenye uke ambayo inasababisha yale matatizo tuliyoongelea kule mwanzo unakuwa haziko vizuri kabisa hamu ya tendo la ndoa ndo inaondoka unakuwa unashindwa kulala unapata insomnia tunaita ile unashindwa kulala usiku moyo unakwenda mbio yawezekana ngozi pia inaweza ikapata changamoto kubwa sana ikawa inakauka mara kwa mara nywele zinanyonyoka zote ni changamoto ambazo zinaweza zikatokea wakati unakaribia menopause sasa ukiangalia kwenye hii point ya vaginal dryness. ni kitu muhimu sana ambacho tulikiongelea mwanzo kina affect afya ya tendo la ndoa kwa mwanamke uwezo wa mtu kuenjoy tendo la ndoa na sababu kubwa ambayo inasababisha dryness, au ukavu kwenye uke inatokana na upungufu wa hizi za ambao aga unatokea mara nyingi kuendana na umri au kuendana na madawa na vitu vingine vingi inasababisha nini mwilini inaweza mtu akawa anapata mwasho sana anapata maumivu wakati wa, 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 wa kujamiiana anaweza akaa anahitaji kukojoa mara kwa mara pia au wakata anatoka damu baada ya kujamiiana vitu ambavyo si vya kuvumilia au unakuta moto, kama kuna moto unawaka kwenye uke wa, moto unawaka mwasho inakuwa nika vile ambayo inatokea sasa sio kitu cha kuvumilia again kwa sababu una namna ya kuondokana na hiyo changamoto kuanzia kwenye kutumia lishe ambayo iko sahihi sana sana pia ambayo ina omega 3 kwa wingi inasaidia kwenye kuondoa dryness pia lakini surprisingly unavyofanya unavyojamiiana mara kwa mara unavyofanya tendo la ndoa mara kwa mara inazidi kuongeza au kuondoa ule ukavu inaongeza ina ute katika mfumo wako ni kama wanavyosema unachokitumia kinaendelea kwa bora zaidi usichokitumia kinapoteza ile afya yake lakini unaweza ukatumia vitu tofauti tofauti kwa ajili ya kupunguza hiyoit mojawapo ikiwa ni unapopaka aloe vera kwenye uke tu kwa nje pale inasaidia sana kukupa ikaondoa hiyot um, ambayo mtu anaweza akaa but again unaweza ukaisolve moja kwa moja kwa virutubisho hiyo changamoto yahuo uke v kitu ambacho ni kubwa sana lakini pia changamoto zote tulizoziongelea hapo zina, fa, zina vitu ambavyo vinasaidia yni kuna vitu ambavyo navovifanya zaidi vitasaidia kukupunguzia hizo changamoto wapo ni kula vyakula ambavyo vinasaidia tumeongelea umuhimu wa tumeongelea vyakula vya mbogamboga vinasaidia sana kwenye hiyo lakini kunywa maji kwa wingi inasaidia sana virutubisho natural health ambazo zinasaidia ku boost hormones ni muhimu i can say ni must have kwa kila mwanamke ambaye yuko kwenye hiyo period lakini mtu ambaye ina maana mwili wake hautengenezi ya kutosha au uhitaji wake wa D unaongezeka kwa kiasi kikubwa sana ko lazima kwa sababu usipopata calcium ya kutosha mifupa inakua rahisi sana kuvunjikasa nyingine bila kuanguka lakini pia, apu -apu maintain, hormonal balance vizuri sana pamoja na stress. vitu ambavyo una nafasi ya kuvifanyia kazi so tuje kwenye kuongelea in summary, virutubisho ambavyo ni muhimu kwa mwanamke ni kama kamaapo nilivyovieka kwanzia akiwa ameanza kupata hedhi unahitaji sana iron kwa wingi kwa sababu tayari mwili wako unapunguza sana katika zile period za kila siku wakati wa ujauzito hapo tumeziongelea hapo tumeongelea pia uh, B12 pamoja na vitamin D lakini unahitaji pia protein kwa wingi protein shake ni sana kwa mtu ambaye ame ya menopause kwa sababu mwili unakuwa unapunguza masomas kwao ni muhimu ukasaidia kutoka kwenye virutubisho lakini bila kusahau antioxidant na superfood sasa tutaenda kwenye kuongelea zaidi vitu gani hivi ambavyo unavipata hivi virutubisho tulivyoviongelea hapa unavipataje kwa ajili ya mwili wako lakini cha kwanza kabisa cha kukumbushana ni kwamba afya ndo mtaji wetu wa kwanza kwao lazima tuende extra mile kwenye kufanya vitu ambavyo vitasaidia kuboresha afya zetu kuanzia kufanya mazoezi mara kwa mara kula healthy ili kufanya vitu ambao vitatusaidia ku kwa sababu pia kwa wanawake ni rahisi sana kuhold stress. ikasababisha changamoto nyingi sana za kiafya lakini pia kunywa maji kwa wingi lakini changamoto kubwa uwaga zinaambatana na maeneo haya makubwa mawili hatupati lisha ya kutosha lakini inawezekana tuna toxic overload, na hii free radical damage yani toxins au sumu tunazoziingiza zinaharibu seli zetu nzuri za mwili free radicals ni nini ni hichi kitu hapa unachokiona cha katikati ni molecule ambayo inakuwa inakosa electron yaani haipo inakuwa unstable kwa sababu katika hali ya kawaida anatakiwa iwe na hizo electron mbili yenyewe ina moja kwa hiyo inaenda kwenye seli ambazo ni nzuri ndani ya mwili wako kwa lengo la kwenda kuichukua hiyo elektron ambayo ina misi sasa inavyoichukua inai au inaiharibu hii seli mpya au nzuri ambayo iko ndani ya mwili wako sasa inawezekana unasikia antioxidant antioxidant ni kitu ambacho chenyewe kina extra kwahiyo ikienda ikakutana na free radical inampa bila yenyewe kuharibika bila yenyewe ku kuafektiwa lakini ina uwezo wa kuipa hii uh, free radical electron ikaondoka huo ubaya wake ikaondoka huo uharibifu wake mwilini mwako bila kuleta madhara ndani ya mwili wako k maana tunahitaji tuwe sana na antioxidant ndani ya miili yetu kwa sababu katika hali ya kawaida bila kuwa na nnikikuuliza yani hapo hivi what are you using ukasema no ina maana mwili wako unapata effect ya hii oxidative stress oxidation ambayo inatokea kwenye hewa kawaida kama ambavyo ukata apple ambavo kata inaanza kubadilika rangi na mwilini mwako hivyo hivyo vitu hivyo vinatokea hizi free radicals inaenda zinaua taratibu taratibu seli zako nzuri zinasababisha magonjwa zinasababisha aging kuzeeka kwa haraka vyote hivyo asilimia kubwa sana inatokana na hizi tunaziita free radicals, ambazo zinaingia ndani ya mwili wako zingine kutoka nje zingine zinatengenezwa ndani humo humo ndani ya mwili wako kwa sababu katika haliya kawaida in perfect situation ilitakiwa mwili wako unavo wenyewe kama sumu ambazo zinatokana na ufanyikazi tunaziita wako wa mwili unatengeneza hizo sumu lakini mwili wako una unafigo ambazo zinasaidia kupambana na hizo free radicals. sasa kama za kutosha ndani ya mwili wako and then zinaondolewa unabaki kuwa healthy. lakini katika hali ya kawaida unajikuta mwili wako umetengeneza hizo free radicals, na bado umeongezea

we need antioxidant kwenye diet zetu. kwa sababu asili tano ya magonjwa yako hapo hapo kwenye topatalishe nzuri kupata toxins more than we can handle na kupata virutubisho ambavyo havitoshelezi mwilini pamoja na kutokuwa na mazoezi ya kutosha kwa kufanya tu mazoezi ya kutosha kuna saidia mwili get rid of those toxins ambazo tunaziingiza ndani ya mwili so ni muhimu how is my lifestyle namna gani mi nakula? how is the food that i'm eating je yeah, ninapata mboga mboga na matunda kwa wingi wanasema milo tisa tano hadi tisa kwa siku iwe ina mboga mboga na matunda je yeah, wewe unakutana nazo kwenye ile rosti yako tu labda umeweka tu kitunguu una nyanya hapo au waga unakula mboga mboga kwa wingi every meal you get mara nyingi hatuwezi kufikia viwango ambavyo tunashauriwa kwa sababu food can be medicine tunavyoitumia vizuri lakini tusipoitumia vizuri it can be the slowest form of poison ikawa ina -affect mwili wetu kila siku mwili wetu una uwezo wa kujirekebisha huyu daktari aliisema very, very well una uwezo wa kujirekebishakma hauupiyakcoshamwiliwako lakini ukitegemea daktari pia peke yake ni changamoto kwa sababu ukiwa nyumbani unakula lishe zetu wanasema tunalishwa na watu ambao hawajali afya tunalishwa na ambayo haijali afya kwa ni rahisi kujai bila, tawi kujijua. Ukienda ospitali, wanakutibu bila, kujainyu, bila kwambie kwamba unahitaji kupata lishe sahihi akakwambia tu vitu vingine lakini kumbe changamoto yako ilianzia kwenye lishe na ili kuiondoa inabidi upate lishe sahihi ndio maana mimi I'm very proud to be part of a company ambayo inahusiana na virutubisho kwa sababu in words za huyu daktari ambaye yuko kwenye harvard school of public Health yeye anakuambia healthy diet lazima iambatane na kirutubisho kwa sababu katika jamii yetu ya leo dunia imebadilika sana ardhi imebadilika sana haina virutubisho vilivyotakiwa usafirishaji wa vyakula unavyokula tayari umeharibu sana utunzaji wa virutubisho ndani ya vyakula vyako kwa hiyo ni muhimu sana pamoja na kula lishe nzuri mboga mboga na matunda vizuri jiulize using virutubisho gani ambavyo unavitumia am uh, ambazo iliamua, iliamua kuhusiana na bidhaa ambazo zinagusa afya na mwonekano wako in the best way possible kwenye virutubisho vitakavyokupa mpaka kwenye afya ya ndani ambayo inaambatana au inatokana na huu mmea wa alovera kampuni ya Forever living products, kwa zaidi ya miaka arobaini sasa imekuwa inatengeneza top quality zinazohusiana na afya yako na hichi ni kitu ambacho mimi kilinipa za kusema i can put my health kwenye hii kampuni kwa sababu ni bidhaa ambazo zina international quality standards of approval tanzania imethibitishwa tfda na, na tbs of course lakini tbs na tfda ya nchi 165 duniani wamezithibitisha hizi bidhaa sio vitu, so vitu vya ajabu tu ambavyo unavijaribu hapana ni top quality products, international quality ambazo una nafasi ya kuzitumia. Anything less than the best, we'll never do in forever na ndio maana products ambazo zitakusaidia kutunza na kuboresha afya yako ya kwanza kabisa ambayo nitaiongelea kila anayenisikiliza hapa lazima upambane kuipata na kuitumia ni forever gel. Kwa nini tumeongelea tumeongelea jinsi ambavo mi yetu ina behave behave kutokana sana sana na toxic all overload ambayo ipo ndani ya mwili so unajiuliza namna gani unafanya katika kusafisha mwili wako? What do you do you to cleanse your system? Hii ni moja wapo ya most potent antioxidant inachosaidia kusafisha system yako ya mwili kutoka ndani lakini pia ina faida sana kwenye changamoto zinazoambatana na afya ya utumbo Sijui tumbo gesi, bloating, constipation, kutokupata choo vizuri vyote utajikuta vinasaidiwa vina kwa kutumia aloe vera gel. Lakini pia ina virutubisho kwa wingi sana hata kama haujala vizuri mboga mboga za kutosha lakini asubuhi aloe vera gel yako una uhakika wa kupata virutubisho sahihi ambao ta kupeleka kwenye nutritional deficiency, ambayo itakuletea changamoto Kwa hiyo aloe vera gel ni mojawapo ya very important supplements itachangia kwenye kinga yako ya mwili kukusaidia kuambatana na changamoto zozote inasaidia kupunguza hata inflammation. Yani tunasema zile vimbe mbalimbali ambazo zinaweza zikatokea ndani ya mwili wako sana sana kwenye afya ya uzazi wa mwanamke pia lakini hapo hapo pia tuje kwenye one of the best pia, uh, sub, I mean drinks ambazo tunazo mi naita ni antioxidant queen yani the best antioxidant you can find ipo kwenye pmein power ndani yake ina aloe vera pia lakini ina the best uh, antioxidant fruits zimewekwa pamoja unajua matunda yanatofautiana ubora wake yale matunda ambayo ndo best kwenye kuondosha sumu mwilini yamekusanywa yakaweka pamoja kuanzia yawezekana uyapati kwa kiasi cha kutosha na forever imetengeneza hii ikusaidie kupata bet kwa ajili ya anti aging kwa ajili ya mzunguko mzuri wa damu na afya ya mzunguko wa damu ndani ya mwili wako na changamoto zote zinazoambatana na afya ya uzazi pia inasaidia sana hichi kinywaji lakini pia ni muhimu sana unavofanyia kazi afya ya uzazi ukafanyia kazi uzito wako na ku na ku -detox mwili wako as much as you can na hapa tunayo hii program ambayo it's one of my best. C9, I highly recommend kwa mtu yoyote yule of course si kwamba unataka kupungua uzito hapana unataka tu kusafisha mwili wako na kujirudishia afya lazima ujiulize kwa sababu wote tunachafua mwili wetu kwa stahili nyingi sana so unaupaga mwili wako break kama ambavyo unaendaga kupeleka gari yako servicing how do you service your body ndo unahitaji kufanya hii body ambayo unaweza ukajipa siku tisa ukausafisha mwili wako ukausaidia kujirejeshea kwenye hali inayotakiwa kuna watu wengi sana ambao walikuwaga wana changamoto nyingi za uzito wengine changamoto za afya ya uzazi pamoja na kutumia hii snain ikasaidia sana unayemwona hapa ni martha ambaye baada ya kujifungua aliongezeka uzito zaidi ya kilo zaidi, alikuwa ameongezeka zaidi ya kilo 45 tano zaidi ya nomo weight yake lakini with programs alifanya c 9 akafanya program inaofatia ameweza kupungua jumla ya kilo arobaini na tano ndani ya kama miezi mitatu hivi lakini ndani ya siku tisa alipungua kilo sita unajua hiyo inakupa a lot of motivation mtu ambaye umeambiwa na daktari e kapunguze uzito ili homon zako zikae vizuri and then unapambana unajikuta kwa mwezi mzima nimepungua kilo moja au nusu yani nakudi kabisa so ukifanya C9, it will help you kuweza kwamba sure unafikia lengo lako la uzito haraka zaidi na zaidi ili baadaye hata usije ukajirudia tuna watu wengi sana ambao baada ya kujifungua wameweza youth wameweza kurudisha afya zao kwa kupitia hizi weight loss programs including myself ambaye nilikuwa very overweight i think niligusa obesity baada ya kujifungua mtoto wangu wa pili lakini thank god for this product imenisaidia sana kuweza kuregulate na kurudisha afya yangu vizuri sana lakini c haina benefit hizo peke yake utapungua uzito lakini pia kuna changamoto za kiafya zinaweza simply kwa kufanya hiyo body cleanse. kuna watu walikuwa period kama huyu unamuona hapa nakwambia ilikuwa inafika miezi miwili mitatu apati period lakini ameanza kufanya 9 anajikuta uh, period yake imerudi ndani ya siku tatu na hiyo ilikuwa imetokana na kutumia kijiti kwa muda very akaa periods mwingine huyu hapa alikuwa na shida ya kupata ujauzito amefanya vitu vingi ametumia madawa mengi ameandika stori ndefu sana kwa mtu ambaye alikuwa amemrecommend hizi bidhaa akamwambia amepunguza uzito kilo nane akafanya akapungua tena lakini akashangaa A few months later, mwezi mmoja na nusu baadaye akajikuta amepata ujauzito, baada ya kufanya cleans. Na alikuwa ameka miaka na miyaka? bila kupata ujauzito. So we are not saying kwamba hi ni proof kwamba mtuyote ambae na changamoto ya uzazi atakuja upata ujauzito hapana. Lakini mara nyingi kana changamoto ya uzazi tokana tuna toxic overlord au uhitaji wa kusafisha mwili wako. Kuna idadda mwingine alitoka kushia na mimi testimoni yake, alikuwa fight kupata ujauzito for up to nine months. lakini amefanya c 9 ikamsaidia after that kabla kwenye F15 akajikuta amepata ujauzito so hizi ndo hatua ya kwanza tunasema baada ya hapo we can talk about the most important supplement ambayo every lady yani kama ingekuja na matarumbeta I can say supplement ije na matarumbeta kwa sababu kila mwanamke i hope and pray You'll get your multi and start using hata kama hauna changamoto yoyote is very beneficial kwa sisi wanawake kwa sababu faida zake ni nyingi mno inagusa maeneo yote muhimu ya afya ya mwanamke inawezekana mtu anapata zile e za, za fangas mara kwa mara hii maltimaka pia itagusa ukiongelea mambo ya stress mambo ya ya nani, depression anxiety, mood disorders hii itagusa itasaidia kualans imbalance maltimaka inasaidia kuondoa wale ambao wana shida ya kupata ute wa kutosha maltimaka inasaidia sana hamu ya tendo la ondoa imepotea maltimaka itairudisha ko vyote vinavyoambatana na afya ya uzazi mpaka tunayoongelea ile tulisema ni pms yale changamoto ya maumivu na mabadiliko ya mwili yanayotokea wakati wa hedhi utajikuta unavyotumia maltimaka inasaidia kuondoa watu wenye wanaopitia ni bidhaa ya kuto kuiacha kitu ambacho kina ni mlango wa machangamoto mengine mengi sana kwa afya ya wanawake inaguswa na maltimaka. so its the one single supplement. I can say mwanamke yoyote asiikose kwa sababu inagusa maeneo mengi sana kwenye afya zetu But there is a second one, second best. kabla hata sijaenda kwenye hiyo let me share with you some stories kuna watu ambao wameitumia himaltimaka wakapata amazing testimonies kuna huyu dada alikuwa hapati periods, menstruation ilikuwa iko very regular lakini ananiambia sahizi imerudi kama zamani anatoa testimony asante sana kwa kunipa maltimaka huyu mwingine alikuwa ana hizo ishu za kuchoka kizunguzungu mara kwa mara msongo wa mawazo anakosa usingizi zote hizo dalili ambazo tumeziongelea kina mama na wanawake wanakutana nazo sasa ameanza kutumia hiyo maltimaka anashangaa mwili unachangamka analala vizuri uchovu unaondoka kwayo sio tu katika upande wa, wa tendo la ndoa lakini hata katika uwezo wako wa ufanisi na shughuli zako zingine za kawaida na kukupa ya shughuli zako zingine za kawaida kwenye ute huyu dada litoka k alikua na changamoto ya PCOS actually, lakini baadaye ni isi nimeona unaongezeka sana nikamwambia that is a very good sign kwa sababu ni mojawapo ya faida za mma baada ya muda mfupi sana huyu dada alikuwa sababu ana changamoto ya kupata ujauzito huyu dada alipata ujauzito haikupita hata miezi mitatu ya kutumia hizi lakini pia tuna wengine wengi sana huyu dada pia na nayeye alikua nash jinsi ambavyo imemwongezea ute imemsaidia sana kwenye kupata ute mpaka akaona uh, inazidi sasa akaona aanze kupunguza kuitumia ya kwa hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo watu wenye changamoto kama hizo wengi sana zinawagusa vibaya mno mwingine huyu hapa akasema isena mimi ute umeongezeka lakini pia hamu imeongezeka mpaka anajiogopa so kwa mtu ambaye unavumiliaga una tu hamu haipo siku zote unavumilia una kutokuwa na hamu ya tendo la process ya kuwa mwanamke kwa alivyo alivyomaanisha alivyotengeneza wanawake so, have kwa kila mwanamke ni women ambayo kama unavyoona um, ni special supplement ambayo ilitengenezwa ikimwaza mwanamke sori muda umeisha kidogo lakini I will brush up kwenye vitu ambavyo vimebakia ntaongeza dakika like chache mbeleni virtualize for women is The very special sababu ina faida zingi ambazo zinakusaidia kurudisha na kuboresha afya yako kama mwanamke tumeongelea kwanza hapo free radicals ni mojawapo ya sababu kubwa sana za mtu kuzeeka haraka kwa unavyotumia inasaidia kupunguza hizi radical. kwa hiyo ina maana itakusaidia kuonekana youthful kwa muda mrefu zaidi imbalance For women, ina vitamin d kwa wingi sana na hivyo inasaidia kuondoa changamoto ya imbalance lakini pia inasaidia kuongeza nguvu na energy ya shughuli tu zako za kila siku itasaidia kwa watu ambao uti itaboresha afya yako ya, ya mkojo mfumo wa mkojo itaboresha afya yako ya mfumo wa uzazi pia kutokana na vitu virutubisho ambavyo vimejaa ndani yake na ninavyoongelea mfumo wote wa uzazi namaanisha kuanzia kwenye watu wanaopataga maumivu wakati wa hedhi watu wanaopataga pms watu walioko kwenye menopause wanapata dalili zote za menopause hii ni must -have supplement kwa ajili ya changamoto zote kama hizo lakini pia inasaidia kwenye mood, kubalance mood na vitu kama hivyo so it's a must -have supplement kwa kila mwanamke kwanzia ambaye ndo ameanza pubati mpaka mtu mzima kabisa. The third very important supplement, sorry esinaenda haraka kidogo royal jelly. It's a very premium, product, very premium huaga ndo inatumiwa pekee kwa ajili ya lishe ya nyuki nyuki wanakula yani yule nyuki ambayo tunamuita ndo ndo anayetoa mayai ya nyuki wote na anatowaga mayai zaidi ya efu tatu elfu mbili au 3000 tatu kwa siku yeye yeah, yeah, lisha yake pekee ni jeli kwao ni nzuri sana kwenye kumsaidia hata yule aweze kuwa na afya nzuri anaishi mda mrefu zaidi ukiangalia anaishi miaka sita zaidi ya wale nyuki wa kawaida ambao wanakufaga baada ya wiki kwao faida zake ni nyingi mno hata kwa mwili wa binadamu kwenye kukusaidia uwe youthful, zaidi mwonekano uwe mzuri zaidi kuanzia kwenye ngozi nywele kucha na vitu vingine vyote hivo ina na anxiety, inasaidia kwenye kinga ya mwili na so faida za royo jelly ni nyingi mno kwa sababu jelly ni, ni kama nilivyosema mwanzo I hope mmenisikia ni lishe pekee ambayo anaitumia queen bee. maisha yake yote ndo chakula pekee ambacho anakitumia na kinamsaidia aishi maisha marefu sana na aweze kutoa mayai kwa wingi sana so hata kwa binadamu inasaidia sana kwenye kuboresha afya ya mayai inasaidia sana kwenye kumsaidia mtu aonekane moyo kwa muda mrefu zaidi kwenye kusaidia handle ishu za aging na vitu kama hivyo inasaidia ku... Okay. so hizo ndo amojawapo ya faida ambazo zipo kwenye jeli inasaidia kwenye kubalance hormones inasaidia kwenye kuongeza um, hata kinga ya mwili pamoja sana sana na kwanini inatumiwa sana kwa mtu ambaye anataka fertility yake kwa sababu inaboresha sana afya ya mayai mimi naweza nikasema ni lishe ya mayai itasaidia kwenye kurudisha uh, kuweza kutoa mayai kwa mtu ambaye inawezekana hawezi kutoa ovulation au labda afya yake ya mayai haiko vizuri royo jelly, itasaidia kuboresha lakini yenyewe pia inaongeza hata hamu ya tendo la ndoa pamoja na, na kupunguza kasi ya kuzeeka pia ukiangalia kwenye upande wa hedhi mtu ambaye hapatagi period au anapata period kidogo sana au anapata nyingi sana pia unavyotumia royojeli inasaidia kuregulate hiyo changamoto katika bidhaa tatu ambazo mimi personally zimenisaidia sana kwenye changamoto ya pcos ni royojeli for women pamoja na maltimaka mtu yoyote mwenye changamoto ya uzazi pia hizo ni mojawapo ya bidhaa ambazo zinasaidia sana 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 kama hiyo changamoto sana ipo kwenye mainly hormonal imbalance Yeah, so tuna bidhaa ambazo pia zinagusa hata kwenye upande wa, wa fibroids. hii ambayo unaiona hapa kwenye screen ikiwa ni mojawapo pamoja na tuna virutubisho ambavyo tunaviita zinazosaidia kuondosha ile effect ya free radicals na kuondoa ile effect ya ya kemikali mbaya na sumu mbaya ambazo tunazilt mwilini B -propolis, ni mojawapo ya supplement. ambazo ni muhimu sana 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 pia kwa sababu kwanza ni natural antibiotic. Nyuki wanaitumia kulinda mizinga yao yani wanaituma ku, wanaitumia kuizungushia mizinga ili siafektiwe na bakteria na virus na vijidudu vingine kwa kwahio unavotumia ndani ya mwili wako it does the same inakupa very big protection wanawake tuna infection nyingi sana zinaweza zikatokea sa nyingine ni haziishi, uti haiishi inawezekana unaipata and if forever be is a very powerful supplement kwa ajili yako lakini hata tukiongelea vitu vinavyoleta inflammation mfano vimbe mbalimbali mbali, mbalimbali mbali, au fibroids, na vitu vingine vinavyoambatana na hizo a very powerful anti inflammatory ambayo moja mojawa faida zake inaondoa hiyo inflammation inasaidia kuondokana na hiyo changamoto na kukurejeshea afya kwenye mwili wako so, B propolis is another must have watu wenye changamoto za endometriosis, kitu ambacho ni very sev anapata maumivu wakati wa hedhi wamepata faida nyingi sana kwa kutumia B propolis supplement. Tukiongelea fibroids, wamepata faida kwa kutumia B propolis, kutumia aloe vera gel, kutumia kingine ambacho ni very powerful kwa wanawake ni haya mafuta ya samaki kama unavyoona hapo. Mafuta ya samaki I can say ni kitchen essential, ni kitu ambacho ni muhimu kwa kila mtu nyumbani kwako sio tu wewe kama mama au kama mwanamke lakini hata kuanzia kwa watoto watu wazima everybody in the house wanaume ina faida nyingi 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 mno kwa nini kwanza it's loaded na omega 3 tumeona balance inahitaji inahitajia kwao kwa wanawake hii itasaidia kwenye kuboresha hormones balance ndani ya mwili wako inasaidia afya ya ngozi joints zako kwa wanawake pia hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inaweza ikatokea ukiongelea afya ya mama mjamzito mja mzito pia you stop talking about mafuta ya samaki kwa sababu inasaidia kwenye kumpa lishe kuanzia mtoto anayekua ndani ya mwili wako mona kwahiyo ina faida nyingi mno mojawapo ikiwa pia mojawapo kubwa ikiwa kwenye kuhendo oxidative stress kama tulivyoona mwanzo changamoto nyingi za uzazi zinaambatana na imbalance zinaambatana na stress levels ndani ya mwili k unavyotumia mafuta ya samaki hata kwa mtu ambaye ana ni muhimu sana akaitumia mtu ambaye ana changamoto zinazoambatana na vimbe mbalimbali mbali kutengenezwa ndani ya mwili wako una nafasi ya kupata faida kubwa sana kwenye kutumia mafuta ya samaki The next, lazima tuongelee period ya ujauzito ambapo hapo kuna virutubisho fulani fulani ambavyo tunasema ni very vital kwa ajili ya kuweka yani kukufanya kipindi chako cha ujauzito kiwe vizuri lakini pia afya iwepo kwa kwa tunavirecommend sana kuanzia mafuta ya samaki kwa mtoto madini ya pamoja na madini mengine ambayo yanasababisha ukiangalia mtoto anaingia ndani ya mwili wako akiwa hana mfupa wowote lakini anatoka fully, fully na mifupa la, kama haujapata ya kutosha inamaana itaiondoa kwenye mifupa yako Na the end of the day baada ya kujifungua unajikuta unapata maumivu ya mgongo mifupa meno everywhere. inakuwa haupati afya nzuri ko hata kwa mama anayenyonyesha hivi ni virutubisho ambavyo pia vinamfaa sana aendelee kutumia wanawake huwezi ukawacha kuongelea afya ya viungo again inawezekana ni baada ya kujifungua inawezekana umri unavyoendelea kwenda majimaji ya ute wa kwenye viungo inapungua mtu anaanza kupata maumivu ya kwenye viungo flexibility inapungua inavyopungua pia mwilini kutokana na inasababisha pia maumivu ya mifupa na, na discomfort kwenye, kwenye joints za, za mwili wa binadamu kwahiyo powerful one ambayo inasaidia sana kwenye kurejesha ule ute wa kwenye mifupa pamoja na kurejesha afya general inayoambatana na na mifupa pamoja na mtu kuweza kumove vizuri ndio maana tukiongelea vitality huwezi ukaacha kuongelea pia hata flexibility ya mtu mama inaweekanambaye labda umri umeenda au umeanza kupata hizi changamoto kwa namna yoyote ile ni muhimu sana ukapata freedom ukapata active ha ambayo inakurejeshea flexibility ya kwenye viungo pamoja na calcium unaweza ukaipata kwenye forever calcium au kwenye supplement yetu nyingine inaitwa very loaded na calcium pamoja na virutubisho vingine vingi minerals nyingine nyingi ambazo pia zitaendelea kuboresha afya yako so finally tukiongelea kimakundi tofauti tofauti ukiongelea faida za kuondoa uzee ku anti aging tunaita kuna virutubisho ambavyo pia ni muhimu usikose tumeiongelea tumeiongeleapomestin power ni muhimu sana RG plus a very good anti -aging supplement yatijaiongelea kwa leo lakini its a very good product kwa ajili ya kuusaidia mwili wako kupunguza kasi ya kuzeeka vitamin c ni muhimu sana kwa anti aging benefits kuanzia kwenye kuipaka kwenye ngozi mpaka kuinywa ndani ya mwili wako kwenye kunywa unaweza ukaipata kwenye absorbency forever daily au forever kids zote zitakupa I mean, zitakupa au vitamin c kwa wingi sana Royal jelly ina anti aging benefits kwa wingi pamoja na e Care ambayo ni very powerful antioxidant kiondosha sumu kile ambacho tulikiongelea kinasaidia kunyonya kunyonyae ya zile free radicals kinavoziondosha kwenye system yako ina maana unapata nafasi ya kuwa na afya kwa muda mrefu zaidi Menopausal women hizi ni listi ambayo i can say isikosekane kwenye bidhaa ambazo unazipata usikosekane kupata hizi ili uweze kuenjoy hiyo periodi yako kuondokana na changamoto ambazo zinaweza zikaambatana na mtu kufikia kwenye ukomo wa hedhi so ukiangalia kuna vitu vingi vinachangia afya yako sio kitu kimoja sio tu virutubisho peke yake lazima ujiulize kuanzia mwanzoni je ninafanya mazoezi

sio kuendana na unavyoonekana sio kuendana na unavojisikia uh -uh, kuendana na bmi jinsi ambavyo afya yako inakuru, inakushauri uwepo yeah, e au kwa sababu anasema mlo kamili aujakamilika bila kupata virutubisho na si lazima uanze na vyote kwa wakati mmoja lakini make sure you are starting somewhere ili uweze kurekebisha afya health As much as we are taking care of our physical health, lazima tu yulize tunatunza tunza zetu zetu ubongo na inezekana ika itika ku handle stress, ika itajika ku make sure na enjoy my shaku vizuri, ili kujiondolea yondolea stress, ambazo zitachangia. hata kama unafanya vitu vingine vizuri ukajikuta bado afya yako inakongoroka au haiwi vizuri ko vyote hivi vinachangia ili kuweza kupata afya ya mwili wako ambayo iko vizuri in general as the whole body unahitaji vyote vipate nafasi ya kuwa vizuri na leo tumejifunza virutubisho vingi ambavyo vinakupa nafasi ya kuinvest kwenye afya yako kwa sababu afya is an investment sio expense wewe kununua kirutubisho ukakitumia kwa ajili ya afya yako it's not an expense lakini usipofanya hivyo then your health will become an expense baadae utajikuta unatumia mamilioni na mamilioni mpaka ndugu wanachanga kwa ajili ya kuondoa tatizo ambalo labda ilitakiwa uliondoe au uli, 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 usilipate ungepata lishe sahihi au virutubisho sahihi ndani ya mwili wako so ili iweze kukutunza baadaye i said si lazima uanze na kila kitu si lazima uanze i've shown you wasiliana na mtu aliyekualika kwenye hii session hapa and then mwambie which ones you can start with muulize kuendana na budget yako atakuelekeza vitu gani ambavyo you can start with na uzuri kampuni inakupa nafasi ya kununua bidhaa kwa discount just as a user ukapata nafasi ya kutumia bidhaa nyingi zaidi kwa discount ya 15% muulize how can i get that discount Ata atakuelekeza utapata itakusaidia kutumia bidhaa kwa wingi zaidi na to invest in your health in a better way and um itakupa nafasi pia ya wa watu wengine sema when you get knowledge ni muhimu kwa ajili yako pia kwa ajili ya wa watu wengine challeng unaipitia ukic inakuwa ni beneficial kwa ajili ya wa watu wengine pia jinsi ambavyo utawasaidia kuboresha afya zao pia so my dears, i thank you very much again pole sana kwa jinsi ambavyo kidogo muda umepitiliza lakini pia kwa jinsi ambavyo network ilileta ishu kidogo I thank you kwa kuwa attentive na kusikiliza mpaka hivi asante I'm sure there's some knowledge ambayo umeipata from this session leo Sharing is caring. Share with someone else the information. I thank you so much and see you at the top. Thank you.